Oh yes. Mko vipi? So leo hapa niko na beste anaitwa DJ Fiesta. So Fiesta, by the way, I wanted to ask you something. Okay. Yeah. So if you were given an opportunity to run the government, what would you do first? Okay, enrich myself. Make myself rich. Tafuta pesa vizuri, nijenge kwanza, tena watu wetu, mamza, kama wewe sasa be next after watu. Ah, yeah. Ulikumbuka okay, fine. Unafikiria Wajakhoya, by the way, Wajakhoya sahii haikuwa president. What do you think would happen to us? Mwana mtu kama yeye anapata rasta kwanza, itakuwa mtu kama mmoja. Rasta itakuwa wengi kwa nini? Rasta nini? So utakuwa you'll be in the government. Kwanza yeah, in the government. I don't know anaweza kuwa ministry fulani hapo maybe. Kuisha. Okay, so if you're given an opportunity to talk to Ruto after listening to his manifesto, especially ile ya kupeleka kuweka wifi everywhere in Kenya, kama vile Turkana, you know, Marsabit, Garissa, so unajua wifi is a bigger one. So okay, after listening to all that, what can you tell this guy? I would say but kufanya hii pesa natumia ya distribute internet, I guess it's a bit of big money. Of course, yes, it's good money. Good money, big yeah, money. He talked about some 1.2 billion. Hey, sasa hizo ni unga ngapi? Hizo unga si mingi sana. A distribute on there again. Distribute, eh? Hata betenze zikiangusha huko, watu wakishikilia. Ndege inapita hivi masaa saba, unajua kuna ndege ya unga inapita hivi. Tuk tuk inatokea huko. It's better that way. Yeah. On the internet. Yeah, okay. That's my point. Yeah, so opinions ya wengi iko hapa, by the way. So hiyo inamaanisha unga itakuwa distributed huko na my good friend here akiwa in the government. So, exactly. See.